Batua Wingiam Jambu. Wingiam Jambu. Baitu Muyaseo. Muyaseo Inge. Muya Ini Museo. Lama Binda Onde. Muya Ia Taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie jameni, watu wa Mwingi, munisalimie, munisalimie, munisalimie. Hey. Basi mimi nimefika hapa Mwingi. Hasla ako Mwingi. Mimi niko area. Ama namna gani? Na mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Mwingi. Na nimeamua kufika hapa Mwingi kwa sababu niko na salamu zenu. Sawa sawa. Sina mna hiyo. Ni sana watu wa Mwingi. Na wakati huo tulikubaliana. We boss, hii kibanda yako weka chini, wananchi wako nyuma huko wanataka kuona ngoma inaendelea namna gani. Sawa. Wakati huo nilikuja hapa. Nikasema nimeshukuru sana kwa vile mulitupatia nafasi ya uongozi ya Kenya. Sawa sawa watu wa Mwingi. Sawa sawa. Baro kubwa hapa, ngoja weka tu chini hapo. Weka chini. Na hii wheelbarrow yenu mmejenga ya kimataifa bwana. Hey. Aya. So mimi ninasema hivi. Tulikubaliana na nyinyi kuna kazi lazima tufanye. Migwani ikikuja hapa, mimi nikarudi hapa tena. Tukaanzisha mfereji mkubwa ya kutoka kule Masinga ikapeleka maji mpaka Kitui Town. Tukaweka kule shilingi bilioni mbili. Maji saa hizi kule Kitui Town tumefikisha. Nikarudi tena hapa. Tukasema tunataka kuwapatia maji kutoka pale Kiambere. Watu wa China, watu wa Italy wakatupatia bilioni moja na nusu ya kuleta maji kutoni 35 pale Thwake. Na tunajua hiyo dam baada ya awamu ya pili ambayo itakarimu another 25 billion. Hiyo dam ya Thwake mwisho, it is going to be the largest dam ever built in Kenya. Na itapatia maji watu wa watu wa Makueni na watu wa Machakos na watu wa hapa Kitui karibu watu nusu milioni when Thwake is complete.
Tunaelewana ndugu zangu? Lakini leo nimekuja hapa. Sawa sawa? Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho upangwa leo. Ama huku mwingi inapangwaje? Si safari ya kesho inapangwa leo? Hata huku mwingi inapangwa leo? Safari ya kesho? Nimekuja hiyo. Na sasa nimekuja tupangane mimi na nyinyi. Ama namna gani? Si muko na habari tunaunda serikali nyingine mwaka ujao? Muko na habari? Hata kama mlikosa habari, muktasari mkakosa, muktasari ya habari. Muko na habari kamili? Muko na habari? Sasa watu wa Mwingi. Sawa sawa? Mimi nimekuja hapa ndio tukubaliane vile tutapanga hiyo serikali ya mwaka ujao. Unajua pale mbeleni nilifanya makosa. Nilikuwa mimi nachelewa, alafu mtu akitendawili anakuja kusumbua nyinyi. Lakini leo mimi nimekuja mapema. Nimekuja mapema. Mimi sitaki leo confusion. Ama namna gani? Ama mnataka mtu akitendawili akuje confuse nyinyi tena? Ndio mimi nimekuja mapema. Tuelewane mapema mapema. Ama namna gani? Sasa watu wa Mwingi, maneno ni namna hii. Tulipanga kwanza ile awamu ya kwanza, tukasema tujenge reli, tukajenga barabara, hata hii yenu ya kutoka Kibwezi tukajenga, tukaunganisha stima, tukafanya mambo ya maji. Lakini awamu yetu ya pili, ambayo tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Mulisikia mambo ya Big Four? Iyo mambo ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu. Lakini yule bwana kitendawili wakati alitutembelea alikuja na rege. Na akakuja akasumbua sisi. Iyo program ya Big Four ikasambaratika. Ile chama ya Jubilee ikasambaratika. Sasa mimi nimekuja kwenu. Tunaelewana? Kwa sababu hata mulisikia nilimwambia rais pale Mashujaa ya kwamba ile kazi yote haikufanyika ya Big Four, mimi nimeshapanga tayari vile tutoikamilisha ndani ya hii bottom up. Tunaelewana watu wa Mwingi? Sasa tuelewane. Mimi ninasema hivi. Hawa ndugu zetu ambao mimi nashindana na wao wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, deputy assistant prime minister, wanataka kupanga hiyo. Lakini mimi nimewaambia, na ndio nilikosana na wao, nikawaambia hii mambo yenu ya kubadilisha katiba all the time na mambo ya rege mkomeshe. Kwa sababu sijui kama tunaelewana. Kwa sababu hiyo mambo ya kubadilisha katiba ya vyeo na mamlaka ya viongozi ni mambo ya ubinafsi. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya viongozi kila mwaka. Siku gani tukaanza kupanga mambo ya wananchi? Yeye mnanielewa watu wa Mwingi? Ndio nikawaambia hii rege yenu hii itasimama. Na rege si ilikwama? Si Mungu wa mbinguni alitusaidia rege ikakwama? Rege ilikwama? Mimi nawauliza hivi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi kwa heshima kubwa. Si nimekuja hapa mchana? Nawauliza kwa heshima kubwa watu wa Mwingi, tafadhali. Mimi ninasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya rais na viongozi, ati tuongeze vyeo prime minister, deputy assistant nini ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tuwe na uwezo wa kupatia hawa vijana wa Mwingi na Kenya ajira kwanza. Tunaelewana watu wa Mwingi? Tunaelewana? Sisi wengi wetu hapa ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Kila boma kuna mtoto amemaliza form 4. Ako na certificate. Mwingine ako na diploma. Mwingine ako na degree. Hakuna ajira.
hawa watoto wetu sasa wengine wameingia ulevi, wengine wameingia madawa, wengine wamepelekwa kwa uhalifu, wengine wameingia depression. Alafu mtu anakuambia ati hawa watoto wetu wangojee ati kwanza tutengeneze mamlaka na vyeo ya viongozi. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Ama namna gani? Surely, surely, good people, wacha tuambiane ukweli. Priority ni kutengenezea hawa vijana ambao tumewasomesha na pesa nyingi. Wako na energy, wako na certificate, wako na diploma, hawana ajira. Ati mtu anasema hapana, hawa wangoje kwanza, ati tuende tupange rege ili tutengeneze vyeo ya viongozi. Ndio mimi nataka niwaambia hii ujinga hii lazima tumalize hii Kenya. Kwa sababu Kenya si ya viongozi peke yao. Ama namna gani watu wa Mwingi? Tuambiane ukweli bwana. Tuambiane ukweli. Ama namna gani? Mimi nasema hivi. Na ndio mnaona hawa watu wote wamekasirika na mimi kwa sababu hawataki ukweli. Ama namna gani? Mimi nasema hivi. Mwaka ujao mapenzi ya Mungu, agenda ya kwanza, priority number one, budget ya kwanza, tuweke bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, hii katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana wa Kenya milioni 4 ajira kwanza. We must begin there. Tuanze hapo. Mimi nasema tuanze hapo. Tuanze kwa hawa vijana wetu, hawa watoto kwanza, tuwapatie nafasi ya ajira. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi inawezekana. Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi ninasema 80%, mimi najua kuna wasomi hapa, 80% ya biashara yote inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. 80% of all employment inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. Uchumi ya Kenya inaendeshwa na micro, small and medium enterprise. Na wewe mtu wa Mwingi, usijali micro, small, medium isikuchanganye. Hiyo ni Kiingereza. Micro ni mama mboga. Hii medium enterprise ni hii watu ya boda boda. Ile nyingine yote ni Kiingereza mingi. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi ninasema hivi. Kwa mapenzi ya Mungu mwaka ujao, lazima tuweke pesa hazina maalum, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wote hawana security, hawana title deed. Wakitaka kukopa pesa hawawezi, hawana mahali ya kukopa, na wakipata ni Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Wakikosa ya Shylock wanaenda Fuliza. Fuliza wanalipisha 6% per day. Hakuna biashara Kenya itafanywa na 10% interest per day. Ndio sababu hawa wananchi wengi wamewekwa kwa CRB. Simulisikia rais akitangaza ya kwamba mambo ya CRB ngoje mpaka September next year. Nyinyi mnajua alikuwa anasema ngoje mpaka September next year kwa sababu gani? Kwa sababu by August tutakuwa tumepitisha hii bottom up, ndio itapatia hawa watu pesa ya kuendesha mambo yao. Ala, ama namna gani watu wa Mwingi? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi ninasema nikisimama hapa Mwingi, mwaka ujao we are going to commit 50 billion shillings every year katika hazina ambayo itapatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuendesha biashara yao ya riba ya chini, ili wasiangaishwe na mashailo na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiwekwe kwa CRB. Mimi ninasema hivi, lazima tuwe na hazina itakayoweka pesa kwa sako ya mama mboga, itakayoweka pesa kwa sako ya mtu wa boda boda, kwa sako ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu tukizalisha uchumi na huku chini
can make everybody climb the economic ladder and everybody is going to move a step further and nobody will be left behind. Watu wa Mwingi tunaelewana? Hiyo ni jambo ya pili. Jambo la tatu, mimi ninasema hivi. Mimi nimewahi kuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Ya kwamba lazima pia tuweke pesa ya serikali as we have done in the past katika mambo ya kilimo. Mkulima tumsaidie asalishe chakula zaidi, tumpe mbegu, tumpatie mbolea ya bei nafuu na tuondoe mabroka na makatel ili chakula ifike sokoni kwa bei nafuu na mkulima amepata mazao yake, amelipiwa kwa bei ya sawa sawa tukikuzana na hawa mabroka waondoke. Tunaelewana? Tukifikisha chakula hapa sokoni kwa bei nafuu, we will begin to drive the cost of living down. Tutaanza kupunguza gharama ya maisha. Na tukianza kupunguza gharama ya maisha, kila mtu atajimudu. Kila mtu ataweza kujisimamia. Tutaondoa njaa and everybody will have extra cash in their pocket and therefore we can grow this economy. Ili tuache kuwa nchi omba omba. Ati tunakopa hapa, sijui tunakopa China, sijui tunakopa hapa. Saa hizi tunalipa trillion moja every year kwa mambo ya madeni. We must begin to run a responsible and a balanced economy. Watu wa Mwingi tunaelewana? Tumeelewana? Mimi sitaki kusema sana. Nimesema mambo matatu in short. Nimesema number one, we must sort out these young people. We must give them jobs. And it is doable. Number two, we must create a fund to support the medium, small and medium micro enterprise. Hawa kina mama mboga wote tuwainue. Tuwapangie mahali pazuri pa kufanya biashara, tutengeneze sheria ya kulinda biashara yao na wapate pesa ya kuinua hiyo biashara. That is how we are going to grow the country equally na tutatengeneza Kenya ya usawa. Na namba tatu, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuweke pesa kwa mfuko ya wananchi, alafu tutembee kama wa Kenya tukiwa katika nchi ya usawa. Watu wa Mwingi, sasa mimi niko na maswali kwenu. Sawa watu wa Mwingi? Niko na maswali. Sasa nyinyi watu wa Mwingi, nyinyi ni watu wazima, si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi. Nyinyi mnasema mnakubaliana na hawa wanaosema ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui nini ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Nauliza, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi ni uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Eh, hey, tubadilishe uchumi bwana. Hawa watu na hii vyeo na madaraka na nini wangoje? Let us sort out our young people first. Tubadilishe uchumi. Mimi nauliza nyinyi. Hii uchumi, swali ya pili. Hii uchumi tukibadilisha, mnataka tuanze juu, atujui itafika hapa lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze kwa hawa vijana. Kwanza tuwapangie ajira. Tuweke pesa ya serikali kupangia hawa ajira. Alafu tuende kwa mama mboga na watu ya boda boda na wafanyi biashara wengine wadogo. Alafu tuende kwa wakulima. Tuinue kila mtu. Yaani hawa walio chini tuanze na hawa. Hawa wako bottom hapa. Hawa bottom ndio waende up. Yaani bottom. Yaani bottom up. Tunakubaliana ni bottom up. Watu wa bottom up ni ama namna gani Mwingi? Tumekubaliana mambo ni bottom up. Tumekubaliana sio? Eh bwana. Unajua, let me tell you good people. Unajua hii Kenya, kuna watu wako na madharau mingi na kiburi mingi. Walikuwa wanazunguka, hey, nobody can stop reggae. Hey. Sasa nyinyi my friend, wacheni kiburi, wacheni madharau, kuna Mungu mbinguni. Acheni. Sijui kama tunaelewana my friend. Tunaelewana watu wa Mwingi? Tuko pamoja? Mimi nawauliza,
kwa sababu sisi ni watu wazima, tunaelewana na hatutaki kufuata mambo kiholela holela. Lazima tukubaliane vile tunatembea pamoja. Na mimi nimekuja hapa Mwingi kwa sababu hii Mwingi, mimi sitaki watu wa Mwingi wabaki nyuma. No. Now that's why I have come. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya. Mimi nataka niwaambie jambo la tatu. Jameni, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Mimi nawaambia, nawaomba kwa heshima, jameni, musikubali tugawanywe katika mirengo ya makabila. Musikubali tuwekwe chuki. Musikubali tugawanywe katika misingi ya kona na kona. Katika umoja wetu tukiungana, ndio tunaweza kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya, if we stand together. Tunaelewana? Mama mboga hana kabila. Mtu wa boda boda hana kabila. Njia hana kabila. Mambo ya umaskini haina ukabila. Sasa hai hii ukabila hawa watu wanatuuzia ni ya kusaidia sisi na nini? Si hii ukabila ni ujinga? Waambie hawa watu wanataka kutuuzia ukabila, mwambie hawa ukabila ni ujinga. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Sasa nyinyi watu wa Mwingi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Wamenipangia kiasi, wamenipangia pangia. Yes. Sawa sawa. Lakini mimi niko na wao. Bamba tu bamba. Tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mwingi. Sawa sawa. Sisi wote tumepata nafasi ya uongozi Kenya. Mimi nimepata ya kuwa deputy president. Si mwingine amepata kuwa ya vice president. Si mwingine amepata ya prime minister. Si mwingine amepata ya deputy prime minister. Sasa mimi niko na swali kwenu. Kwa sababu hii maneno, sisi wote ni watu wazima, tuko na akili timamu na tunaweza kuamua maneno. Sasa mimi William Ruto nimesimama hapa. Barabara ya kutoka Nguni kwenda Nuhu mimi nimeanzisha, imejengwa. Ni kweli si kweli? Ya kutoka Kamuongo kwenda Kandwiwa mpaka Chuzo imejengwa. Ni kweli si kweli? Equipment iko kwa hospitali yenu ya Mwingi hapa, ingine iko kwa equipment ingine iko kwa Kitui. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimeunganisha from 14,000 saa hii imefika 75,000. Ni kweli ama si kweli? Technical training college ya hapa Mwingi Central na ingine tatu ya Kitui imejengwa under our leadership. Ni kweli si kweli? Hawa wanaume wengine wote hawa mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Kitui ni gani? Wako na kazi? Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna stima walipanga ikaunganishwa? Kuna technical college yote wamejenga? Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Mwingi, wewe utapigia mtu kura kwa sababu ati ama unapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Unapigia mtu ya guesswork? Hapana, na tunaambiana tu ukweli mapema. Sasa wewe my friend, kama umekuwa na nafasi ya kuwa prime minister, hakuna kazi ya kuonyesha Mwingi, hakuna kazi ya kuonyesha Kitui. Wewe umekuwa vice president, kazi haionekani. Wewe deputy prime minister, kazi huonekani. Saa hii miaka ndio hiyo imesonga songa. Sasa nyinyi mnafikiri mtu akishafikisha karibu miaka 80 ndio ataanza kujua kupanga? Aba. Kwani nimesema vibaya? Si ni maswali tu tunaulizana. Bwana, kuna maneno mingi. Na kuna haja ya matusi. Tuambiane tu ukweli. Ama ni aje watu wa Mwingi? Tumekubaliana? So, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Mwingi. Nawaomba tuungane. Nawaomba tushirikiane. Nawaomba tutembee pamoja. Sasa tumeunganisha pale kwa umoja.
tumeunganisha wabunge 155 wote. Sasa tuko mahali pamoja pa UDA, pale kwa kazi ni kazi, mahali tumeunganisha Wakenya wote, mahali itapatia kila mwananchi heshima, mahali biashara ya kila mtu itaheshimika, mahali kazi ya kila mtu itaheshimika. Na nimekuja hapa Mwingi kuwauliza, jameni, mkubali tuungane. Mwingi mnakubali tuungane? Mwingi mnakubali tuungane? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tunakubali tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, my friends. Sawa sawa? Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? We must be united so that we can move the country forward together. Tunaelewana? Mimi wakati nimekuja hapa, huyu mrembo wenu, huyu mrembo wenu anaitwa Pilma, huyu akaniambia kuna kina mama mahasula wanapambana na mambo ya mama mboga na nini kwa grupu zao. Akaniambia kuna wangwana wa boda boda wako area. Amesema unajua mimi ndio hasla mkubwa. Eh? Na mnajua mimi niko na network eh? Mimi si mtu ya kitendawili. Mnajua hivyo? Mimi ni mtu nimejipanga. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo niko na maneno ya hawa watu nitatangaza saa hizi hapa. Na sitatoka hapa mpaka nimalizane na wao. Sawa. Sasa Mwingi, mimi nauliza nyinyi. Aya, aya, aya. Aya. Tumesikia, tumesikia kuna mama anaitwa Ndile area. Tumekubaliana watu wa Mwingi? Tumekubaliana? Mnakubaliana tuungane pamoja ndio tupeleke Kenya mbele pamoja? Mnakubaliana tupeleke Kenya hii yetu mbele pamoja? Na musiku kubali mambo hii madogo madogo. Sawa sawa. Sisi wote tutaungana na tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Na mimi nauliza wale marafiki zangu, mimi nashindana na wao. Unajua sasa hii Kenya iko na sarakasi mingi kweli. Sasa mnajua ati kina nani wanashinda siku hizi State House? Tinga ndiye ako State House. Anasumbua Uhuru Kenyatta. Hawa viongozi wote walikuwa wanaza wako State House kuhisi. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnafanya nini State House? Si mto tokeni State House mkuje mupambane na mimi hapa. Wacheni kwenda kukwama huko. Ama namna gani? Hawa watu watoke huko bana. Wakuje kwa raia hapa. Na wakuje na sera. Wasikuje tu na TV mtialala ria, hapana. No. Lazima wakuje na sera. Ama namna gani? Wananchi wamechanuka. Wananchi hawezi kupiga kura ria, hapana. Wananchi wanataka kujua wanapiga kura kwa sababu gani. Tumekubaliana? Tafadhali. Haya. Sinikaribishe huyu mrume wenu waongee. Wewe Pilma. Kuja simama hapa kwa kari yangu juu. Mbadilishe huyu mama hapo. Panda tu juu. Very good. Aya, asante sana. Arambe! UDA! Kazi! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kupitia kwa naibu wa rais Mheshimiwa Ruto, vijana ambao tusikize kidogo, kupitia kwa naibu wa rais
wangeni ambao wamekuja pamoja na yeye, nilipata opportunity ya kumkaribisha mheshimiwa deputy president hapa ndio aweze kuja kuona mahasila wa mwingi ambao ni wa mama na watu ya mbonda mbonda na watu wa taxi mahali hapa. Mnamkaribisha, mnampenda, hebu mnishoe kwa mikono, kwa mikono. Asante sana. Kwa ambaye labda ni mgeni, mimi naitwa mheshimiwa Filma, MCA wa hapa Mwingi Central Ward. Mheshimiwa Deputy Rais, hawa ndio watu ambao walinichangua, na hawa ndio watu ambao waliwachangua mkiwa wewe na Rais Uhuru Kenyatta 2017. Na hawa watu ndio maana wamekuja kukusikiza, wauzie sera zako, wasikie na waweze kukuona. Maana wanakuona kwa television, walikuona Mingwani kwa television, wakakuona Kitui kwa television, wakakuona huko kwa television. Tukakubaliana na wewe uweze kuja mahali hapa Mwingi Central, hawa watu wakuone, ukae na wao karibu, ndio uweze waweze kukusikiza na wakuone kwa karibu. Hapa kuna wageni ambao umekuja na wao, kuna mheshimiwa Mwekea yako hapa, kuna mheshimiwa Ndileni Michael Link, na kuna wengine ambao wamekuja na wao, kuna mheshimiwa Kawaya ambaye tunafanya kazi na yeye, kuna mheshimiwa Alex ambaye tunafanya kazi na yeye, kuna mheshimiwa Kalumeta tunafanya kazi na yeye, na kuna wengine ambao wako mahali hapa. Yangu ya kusema ni moja tu, mheshimiwa Deputy Rais, Mwingi ambao nimechanguliwa, ile shida iko hapa Mwingi Town ni shida ya maji. Tumesumbuka, watu wamekuja maji ya uchafu, maji yanakatwa, maji ni kidogo, na ile laini tunatumia ya Kiambere ni ile ya mzee ambaye alitengeneza kitambo, inakuwa na shortage of maintenance, na maji inakatika, na watu wanataka maji. Ukiingia kwa usukani, tafadhali tafuta njia ambayo watu wa Mwingi Central, Mwingi Town, Lanja Mwingi watapata maji ya kutosha, waache kusumbuka. Ukiangalia pale mbele, mheshimiwa Rais, hapa kuna mayuli wa hasla. Wale mayuli wako pale ni mayuli wa MJS, timu ya mpira. Hao mayuli wako na arambe ya kutafuta pesa ya kununua basi. Wanachesanga division 2, na wanataka kukualika ukuwe mgeni wao wa heshima siku yao ya arambi. Amesema atakuja, niko na barua zake hapa, na kama atakuja atatumana. Na ile ingine ninaweza sema mahali hapa, mheshimiwa Rais, uliponipatia mamlaka ya kukusanya vikundi vya Mwingi Central Ward, ulinipatia nafasi ya vikundi 30, vikundi 30 sawa mama, vikundi 20 wa mbonda mbonda, na vikundi 15 wa taxi. Lakini hawa wananchi ni wengi sana, hawakutoshea. Kwa hivyo ukipata muda ingine, ukuje mara ingine, ukuje kuwapatia empowerment fund.